Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika Tanzania hii na wale ambao wako nje ya Tanzania hii. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kuwataarifu kwamba leo hii Alhamdulillah nimepata kutembelea katika kijiji cha Wea, lakini kijiji kipo kata ya Geita ipo Geita, lakini hapa nipo katikati ya mlima ambao ni mkubwa kweli, ni katikati ya kilima, lakini kama wa kilele wa kilima, ni mwisho wa kilima. Lakini katika mlima huu kuna vivutio vingi sana. Moja ya kivutio kipo huko juu, nimeshatoka na video nyingine ipo, lakini hichi ni kivutio kikubwa katika mlima huu. Na mimi Allah subhanahu wa ta'ala ameninyanyua, ameniwezesha, amenipandisha kwenye mlima huu na kivutio hichi kama unavyokiona huko juu. Naweza nikakuhesabia mawe haya yalivyo, kwamba kuna kama sakafu chini, alafu kuna jiwe hili unaliona hapa, na nikanyaga ile jiwe hili la pili tuseme, lakini kuna jiwe la tatu, lakini kuna jiwe la nne, lakini haya mawe manne nayo na ajabu hajaungana, hapana, ameachana, yani inajitegemea kivyake na inajitegemea kivyake. Katikati kuna space, unaona kuna nafasi, lakini kuna mishikio kama hivi, unaweza kujishikia hapa ukarukaruka na nini, unaona. Hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumbia sisi wanadamu ili tupate kumjua kwamba yeye yupo, lakini tupate kufaidika kama hivi tunafaidika kuona, macho yanaburudika kuona vitu kama hivi. Nyinyi mliokuwa Dar es Salaam huko na miji mingine, wewe ndio vivutio kama hivi hamna kila siku mishamisha tu, lakini mimi nitembelea hapa leo, nimepata kuona vivutio wewe. Lakini hauko mlima mmoja ndugu mtazamaji, kuna mlima mmoja upande wa mashariki huko pana mashariki, kuna milima mingine huko na mashamba, kuna mlima huko unaona kule na mashamba, kuna majumba ya watu unaona, lakini upande wa magharibi kule na kuelekea jua kule nako kuna milima mingine kule, ipo mingi tu mikubwa unaona, lakini upande wa huko kaskazini huko na kuna milima mingi mikubwa. Wallahi hii yote ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili sisi waja wake tupate kumtambua Mungu yupo, na hakuna binadamu wala kiumbe wala jini wala malaika ambaye anaweza kuyafanya haya au kuyatengeneza haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameturuzuku sisi. Na leo nitatoa faida ya kidogo tu, mimi sio msomi, lakini mashehe wanajua kwamba moja faida ya mlima. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameumba hii mlima? Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuiumba ardhi, kuitengeneza ardhi, ardhi ikawa haina utulivu, yenye kutingishika. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia milima, akaumba milima kuwa ni vigingi, kuwa ni nguzo ya ardhi. Hii leo hii mimi na wewe tunafanya shughuli zetu, tunazaa, tunalima, tunafanya nini? Kwa ajili ya hii milima. Hii milima usione imekaa tu hivi, hii milima ina faida yake. Moja faida ni kuwa ni nguzo ya ardhi ili isitingishike. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala maeneo hili ameweka nguzo zake nyingi za ardhi ili ardhi iweze kutengamaa na sisi binadamu tuendelee na shughuli zetu mpaka pale siku ya kiyama Allah atakapoleta hiyo siku ya kiyama. Baada ya kusema haya, ndugu Waislamu, naomba dua hapa. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mji huu uwe mji wenye neema. Ya Rabbi, jalia mji huu siku nyingine nikifika hapa kuwe na majumba mengi, lakini Allah ajalie wenye kukaa hapa, Allah ajalie penyeza imani ndani ya nyoyo zao, imani ya kweli, wawape katika njia iliyonyoka, lakini wao ikiwezekana Allah subhana wawe Waislamu. Na kuja hapa siku nyingine, ya Rabbi, nikute kumejaa majumba ya Waislamu, lakini nikute misikiti, ya Rabbi, kwa uwezo wako. Mimi sina uwezo wala sina nguvu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ndio unaweza kuyafanya haya na najua kwamba wewe umuongoa mtu mtakaye. Mimi sina uwezo kuongoa, lakini hii ni dua, ya Rabbi, kama ilivyokuwa dua zingine. Mimi mja wako nimesimama hapa katika kiumbe chako hichi ambao ni mlima mtakatifu kabisa huu mkubwa,
basi dua hii ya Rabbi naomba ipokele na uwafanye wao Waislamu wenyeji wa hapo waijue haki na waachane na batili. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.